Make a tell you waiting up for a bullet. Body's big party inside my abule. I went there with my best friend Kule. Kule de Miri. Poa, tangu jigundue. Awe na we nini shida yako? Si wewe ujipe shughuli. Hey, yawa, niaje mfupae. Kwenda, ishia, kwanza unakaa Kibuye Ilianto, wewe. Si mnatumia nile ya mkopo, kwanza umelipa. Baby, pana, esai laki wala, akati wala. Sirapenda vile mtu na yoyoma. Siri kama gode vile na kuchoma. Siri kama mbuku rata nisha soma. Ba do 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 puwa puona tuona eh. Madini kutu. Mrembo, rata, ina bado ifani kazi bana.